wasimamizi wa uchaguzi ni masaushushu. Wanatoka bara ati kuja kusimamia uchaguzi wetu. Yalianza zamani. La pili, wakachukua uchumi wetu. Sharia za forodha, misaada, fedha ukitaka kwenda nje, biashara na uchumi, wote tukaombe. Hatunavyo. Oha. Hatuna kitu, mnaponung'unika njaa, maana yake mnadhibitiwa na mabwana wakubwa wa upande wa pili. Hatuna. Maisha njaa inanuka. Na hakika wengi wenu chai hamjanywa. Mfano hai ndio pale alipotoka Balozi Ramia, ati anakwenda kuomba ruhusa tupewe pesa tujenge gati ya Maruhubi. Akatoka waziri wa mabwana wetu, akasimama bungeni, anasema mimi siwezi kutoa pesa nikawapa Wazanzibari kwa sababu wataiwa bandari ya Tanganyika ya Dar es Salaam. Eh? Hatukupewa pesa. Mradi wa Maruhubi uko gofu pale baada ya miembe mingi. Wanatuamlia si uraia, si kijeshi, hata maisha yetu ya uchumi hatuna haki. Wezangu hawajesha, wakaja. La tatu, wakahakikisha kwamba hatuna chama. Wakaichukua Afro Shirazi, hasa nyie ndugu zangu wa huku ngambo huku mnaojidai ma CCM. Zanzibar tulikuwa na chama cha Afro Shirazi Party kilichokuwa kinafanya maamuzi kwa ajili ya Wazanzibari. Mwalimu Nyerere alijua kwamba akikiua chama cha Afro Shirazi hatuna pa kushika. Tukenda zetu amani pale, sisi yetu SP hukutufanyia baya wezi. Tukenda tukaimba kuiwa Afro Shirazi, ati mkaletewa chama kinaitwa CCM. CCM si chama chenu wa Zanzibari. CCM ni chama cha tano kilichobadilishwa jina. Na ndio maana si rais yoyote sasa Dodoma. Lazima rais atoke Dodoma kwa sababu Wazanzibari hatuna nguvu za chama. Muda hautoshi, lakini mzee Karume anatuhadithia marehemu mzee Moyo kwamba kuna wakati Nyerere alitaka kuchukua askari vijana wetu awapeleke Msumbiji vita. Kasimama pale kwenye nyumba yetu ile ya Ikulu, anatizama kule pwani, akaona boti zinakwenda, akauliza wale nani? Ah, askari wetu wanakwenda. Rudisha, mimi sina habari, ndo rais wa nchi hii. Kwa hivyo tumekosa ulinzi, tumekosa uraia, tumekosa chama, tumekosa uchumi. Bizara anasema shida zimesonga, vijana hamna ajira. Mtaipata wapi ajira? Hakuna mradi wa maendeleo. Mradi ukija wanapewa vijana wa CCM tu, kama sio vile ni mafungate. Ndugu zangu, hawakuishia hapo. Oha. Imefika daraja hata utamaduni wetu hatuna. Hayo mambo ya vijana wetu kufugwa majumbani ni kuuza heshima zao. Leo Zanzibar
mtoto wa kike hana heshima. Wanakwenda kuuza heshima zao. Mpaka lugha, jinsi tulivyopumbazwa, hata lugha yetu imebadilika. Ukimsikia samahani ndugu askari wanalinda hapa. Askari yule akitaka kuamrisha, akwambie kijana wewe njoo. Kijana kuja. Kuja hapa, kuja. Kimbia, kimbia. Hii lugha ya wapi? Ya kitumbatu hii. Basi nilipoanza kuzungumza wazi wazi kuambia Zanzibari kwa manchi yao ina mafuta mengi na gesi asilia nyingi, waliofanya kwanza walikata umeme ili isisikane. Enzi za kila marehemu Iria hizo, Mungu amrehemu inshallah, wakakata umeme ati wasisikie nasema nini. Na baada ya hapo CCM wakanibeza, wakanifanyia kila jambo, vigoma kupigiwa, muongo huyo, muongo huyo, muongo huyo, muongo huyo. Lakini sasa ndugu zangu wanasema ukweli ukudhihiri, uongo hujitenga. Sasa uongo umejitenga. Hao walionideza leo wamejifanya ndio madalali wakubwa wa kutuuza mafuta na gesi Zanzibar, sio kwa ajili yenu wananchi, kwa ajili matumbo yao wao. Sasa hivi roho zinatoka, roho nini zinatoka. Tukaendelea na swala hilo, Mungu bariki. Ilipofika 2009 Wazanzibari kupitia baraza la wawakilishi la Zanzibar wakakubaliana kweli mafuta yapo. Sawa sawa, kweli mafuta yapo, lakini wakakubaliana kubwa zaidi kwamba mpaka sasa hivi mafuta hata kibarikana Zanzibar si yetu, ni mali ya muungano. Kwa hivyo kauli moja baraza la wawakilishi ikapitisha azimio kwamba mafuta na gesi asilia vitolewe kwenye orodha ya mambo ya muungano, iwe mazuri ya Zanzibar peke yake kabisa. Wakati huo Mansuru alikuwa waziri wakati huo, akalisimamia hili, ukapita mswada huu kwa mafuta ya nani? Sasa mali ya Zanzibar itolewe kwenye orodha ya mambo ya muungano. Na tumshukuru sana Rais Karume. Rais Karume akanisimamia kidume, sawa sawa, akawaandikia aliyekuwa rais wakati huo Jakaya Kikwete kumwambia bwana matakwa ya Wazanzibari kwamba katiba ibadilishe na mafuta yaondolewe kwenye orodha ya muungano. Akasimama kidete Rais Karume. Mpongezeni Karume. Bahati mbaya muda Karume ulikuwa ni mfupi uliobaki, akaondoka akamwachia Babu Ali, akiamini kwa Babu Ali ataendeleza pale ambapo yeye kaachia. Lakini wapi? Babu Ali kumbe tulivunjika moyo sote. Badala ya kuwa rais wa Zanzibar akajifanya kuendelea na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano. Kila analosema Bwana Kikwete, ndiye bwana. Kwa hivyo kina Kikwete wakawadanganya, wakawambia ni swala Mr. Shin, hili swala niache tu wewe,
tutaliingiza kwenye mabadiliko ya katiba ya Tanzania. Imefanya shughuli gani ya mafuta hapa Zanzibar? Ipo. Sasa nataka niwaambie kitu ambacho sijawaambia. Kuanzia, nakumbuka, kuanzia mwaka 2010 mpaka 2015 mimi nilikuwa makamu wa kwanza wa rais. Nakumbuka. Na sisi na wenzangu tulikuwemo katika serikali ya umoja wa kitaifa. Babu Dudu yule alikuwa mjumbe. Mazuru yule alikuwa mjumbe katika serikali hiyo. Na nataka kuambia kwamba serikali ya mapinduzi ya Zanzibar chini ya mfumo wa umoja wa kitaifa tulitunga sera na mafuta na gesi. Sera nini? Mafuta na gesi. Hiyo ni sera ya serikali, sio sera ya CCM, sio sera ya kafu wakati ule, ni sera ya serikali. Na tukubaliana jambo la mwanzo katika sera ile ni kwamba wale wote ambao ardhi zao, vipande vyao vimeathirika walipwe fidia inayostahiki. Sawa sawa. La pili ni kwamba shirika la maendeleo ya mafuta la Tanzania, tayari lilishazungumza na makampuni kadhaa na kuingia katika mikataba na makampuni hayo, na baadhi ya makampuni yakagawiwa vitalu. Sawa sawa. Sasa katika sera yetu ikitasema si lazima tuanze upya. Hii mikataba iliyopo, haya makampuni tayari yaliyopo, tuzungumze nayo haya haya. Kama kuna marekebisho, tufanye marekebisho na hawa hawa. Na mimi nakwambieni, moja katika shirika hilo la mafuta la ulimwengu ni kampuni moja inaitwa Shell. Shell ina uwezo mkubwa wa kuchimba mafuta, wa kutafuta, kuchimba na kusafisha mafuta. Na serikali ya umoja wa kitaifa tulizungumza na Shell na tukakubaliana kuendelea nao. Kuna vitalu vinne, kitalu namba 9, namba 10, 11 na 12. Hivi vilipewa Shell. Kwa hivyo tukazungumza na Shell. Na Mazurui, unakumbuka, sio kama ulikwenda katika ujumbe wa Babu Ali kule wapi kule? Uholanzi. Babu Ali akachukua hapa ujumbe wa watu wengi wazito kwenda kuzungumza na Shell. Shell kwa